sasa twende pamoja. Ni kuwa na hakika, imani. Unaamini? Ndio. Una imani? Ndio. Maana yake unakuwa na uhakika. Na jambo linalotarajiwa hujaliona, lakini linatarajiwa. Kwa imani ndogo tu ambayo unaweza kuanzia hata mahali hapo ulipokaa, unaamini kwamba panaweza kukusitiri, hutaanguka. Si ndio? Ndio maana umekaa hapo. Ungekuwa na mashaka napo, ungekuwa umehama ukaenda mahali ambapo una uhakika ya kwamba natarajia nikikaa hapa sitaanguka. Yesu asifiwe. Amen. Kwa imani ni kuwa na uhakika wa jambo ambalo hujalijua kabla ya dakika moja, mbili, tatu, nne, saa, wiki, mwezi, miaka. Jambo hilo maneke litakuja baadaye, linatarajiwa. Sasa unakuwa na uhakika nalo. Ndio maana tunasema tunaenda mbinguni, kwa sababu tuna imani kwamba mbingu sipo, na kwamba kweli tunaenda. Ingawa watu hawatuoni tukibeba mabegi, halafu tunaondoka na kusema hasa sasa wanaondoka. Hapana. Ingawa hawatuoni tukipanda mabasi, ingawa hawatuoni tukipanda treni kwamba naenda mbinguni leo, lakini kwa imani sisi tunakwenda wapi? Mbinguni. Bwana asifiwe sana. Amen. Kwa imani tuna uhakika na jambo tunalolitarajia la kimbingu. Kwa sababu Biblia imetuambia ni kwa na uhakika. Hata mtu akija anakuambia, ah, wewe wendi mbinguni, unamwona mjinga, unamwona hatoshi, unamwona hana akili, unamwona amepungukiwa ufahamu, kwa sababu hana imani. Imani ni mlango mwingine wa ufahamu. Yesu asifiwe sana. Tunafahamu milango ya ufahamu iko mitano. Sijui kusikia, sijui kugusa, sijui kunusa na nini, inafika mitano. Sasa kuna imani. Mtu aliyeokoka anaona kwa njia ya imani. Ninaiona mbingu kwa njia ya imani. Ninamuona Yesu kwa njia ya imani. Yesu ni mponyaji kwa njia ya imani. Mokokaje? Nimeokoka kwa njia ya imani. Si ndio? Kwa imani. Kwa maana kueleweki. Ukianza kusema umeokoka, kueleweki. Kwa sababu watu hawana mlango wa fahamu wa sita ambao unaitwa imani. Hawana. Kwa maana ukiwaambia habari za kimbingu hawasielewi, kwa sababu hawana mlango huo wa fahamu. Hawana. Lakini imani kwa Mkristo ni kila kitu. Imani kwetu wa Kristo ni kila kitu. Ni uponyaji. Ni baraka katika Mungu. Ni safari ya neema. Ni uzima. Imani kwetu ni jambo ambalo huwezi kulipuuza, maana ni kila kitu. Sasa Biblia inasema ni uhakika wa jambo unalotarajia. Ni bayana. Ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Hayapo, lakini yanakuwepo kwa namna ya imani. Bwana asifiwe. Amina. Haipo, lakini kwa njia ya imani lipo. Unaambiwa
umepona, enenda kwa amani. Ingawa kichwa bado kinauma, lakini mtu wa imani amekwambia umepona, enenda kwa imani. Uponyaji hata uonekani, lakini kwa njia ya imani uponyaji ni bayana, ni wazi, ni dhahiri, upo tayari unao. Bwana Yesu atusaidie sana ili tuamini. Yesu atusaidie sana ili tumuamini. Mimi nimetokea kijijini pale kwetu juu. Nilichelewa kuokoka, mimi nikaokoka baadaye. Mama yangu ndiye aliokoka mara ya kwanza. Si kama nishawasimulia hapa. Aliokoka mwanzo kabisa mama yetu, akaokoka. Si tukaendelea na maisha yetu ya kawaida. Lakini pia baba hakuokoka. Kwa hiyo tulikuwa baba, mimi na ndugu zangu wapagani, kundi la wapagani. Mama peke yake ameokoka. Kila mwaka ukifika, baba anaenda kutafuta ni kwa namna gani tutalima mwaka huu. Si ndio hata huko wanafanya? Kwa tulikuwa tukiona anakuja anafanya hapo manyanga yake, anafanya alafu anasema sasa mnaweza mkatoka na mbegu kwenda kupanda kwenye mashamba. Bwana amemaliza ibada yake. Naona kwa njia ya imani ni bayana ya mavuno yatakayoonekana. Sasa mnaweza mkaenda kufanya nini? Kupanda. Lakini ni upagani. Mkaenda kupanda, ya wadudu wanaongezeka, wanakula kila kitu. Mkaenda kupanda, ndio kila kitu kinafanyika, hamna chochote. Mwisho hakuna mavuno yoyote. Lakini tulikuwa tunakwenda kufanya kwa namna ya imani. Bwana, kilichofanyika pale ni manyanga tu yamefanyika hapo. Aliyoelekezwa. Lakini baadaye tukaokoka. Kila mwaka ukiingia tunaenda mbele za Mungu kumwambia Mungu, mwaka umeingia. Tunataka kuvuna mwaka huu. Amen. Tunataka kulima mazao 1, 2, 3 yote tunataka. Halafu tunaenda kulima. Tukienda kulima mwisho wa mwaka, wakati wa mavuno, mavuno tele. Tukua na njaa zisizoisha nyumbani, zikakoma. Kwa sababu kila tulicholima kiliiva, kilistawi, kilikoma, tukavuna. Kwa sababu gani? Ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Hivyo hivyo wakulima wengi huwa wanatoa mbegu, hajui itakuwaje baada ya miezi 4, 6. Lakini kwa sababu ya imani kwamba nitavuna. Hata Biblia imewalinganisha wakulima, wana imani sana. Hata kama jua linapiga kama nini, lakini mkulima atatoka na kijembe chake kwenda kupiga, hata kama ardhi imekuwa ngumu namna gani, anapiga na palilia, angalau hata kama ni kaeneo kadogo, na kesho hivyo hivyo anaamini mvua zitakuja, ingawa wingu ni jeupe. Maana ana bayana ya mambo yasiyoonekana. Bwana asifiwe sana. Amen. Imani katika Yesu. Huwezi kumwamini, huwezi kumwendea Yesu pasipo imani. Huwezi kumuona Yesu pasipo imani. Huwezi kuendelea na maisha ya wokovu pasipo imani. Utakata tamaa.